Yesu amehukumiwa. Juda alienda akatupa pesa na akaambiwa nimetosha kwenda kunena kinyume na nafsi isiyokuwa na hatia. Akaenda akajinyonga, Malango umeyafungua, mahali yanakuelekeza maovu haya ukajuta. Leo ni vyema urepenti. Shika mkono wa mtu, mwambie leo tupu. Na ukiona mtu akwambii huyo mtu ama hapo, maana ukishatupu funguliwa milango wengi atakuwa anasema mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tupu Bwana. Malango umefungua. Kuna familia mahali inakulia, kuna ndoa mahali inakulia, kuna watu wanalia, wanasema kama sio fulani kuingia kwa hii ndoa singekuwa hivi. Wanakulia maana uliingia na ukari. Tukiwa pale juu, tukiwa kanisa ikiwa pale juu, kuna mwanajeshi niliona akaingia kwa nyumba ya ndoa ingine, na huyo mwanajeshi namjua, na huyo mama najua mzee wake, wanaishi na mzee kwa hiyo nyumba. Na Roho akaniambia after service niambie huyo mwanamke hiyo malango ameyafungua ati yatamkarimu na atakaramika. Nikaenda nikamwambia, akanitupia mikono. Baada ya kumtupia mikono, wala mnatupa mikono na mnasema utatu, mkafanya hivyo. Baada ya kufanya utatu, mimi nikaenda. Haikuchukua muda, huyo mzee akaenda kuingia kwa ndoa nyingine kwa waswali. Mzee alikuja, kumbe huyo mzee ni mkubwa wa polisi. Alimpatia visu kwa kichwa, kwa shingo hapa, visu hapa, na akaita polisi. Jua akimdunga visu alikuwa amekuja na mabodyguard na watu wameshuhudia. Huyo mzee wamesema yale makosa amefanya, akasema na mimi sipeleki kotini, na malizia hapa nifungwe. Alimpatia visu kadhaa na akasema hii visu na kupati mzuri. Huyo mwanajeshi hakufa, alienda kutupiwa. Siku hizi nakutanaka leo akiangalia hivi. Mimi najua hii ni malango nifungua nafuna. Tuko pamoja. Malango nifungua ukaingia na yanakata kuduru. So nikikutana kwa hiyo najua hii ni uchambazi, alama za uchambazi, alama za ukora. Malango yoyote yanayofungua aidha yawe mabaya yatakufuata, yakiwa mazuri yatakufuata. Juda Iskarioti, naomba ukazo hii. Juda Iskarioti alipomalizia alienda akajinyonga.